Happy Eid Aida Ada. Haya, kambi kuna hoteli imeaminiwa ni ya Mama Mike Peter kutoka kambi. Thank you. Naitwa Kim kutoka Baringo, duka ya Nelson Kimuge, ndo tunaweka mizigo sisi. Haya wana, kuna duka Nakuru inaitwa Konyike, tunapenda sana, mimi naitwa Nyongesa. Thank you, mnamuamini sana eh. Kama mimi naitwa Kim, I'm single kutoka Nyandarua County, please nitafutie mubebi, jitafutie huko. Hai kama unini please. Tumesaidia huyo kijana, nimusaidia nini? Hawa vijana wana gugu, nimesema mara ngapi hapa? View sasa, unaweza pata view sasa kwa bibi kwa view sasa. Nini? WhatsApp, SMS, Facebook. Sisi yetu ilikuwa ni mbija. Hiyo tu ukiwa umesimama pahali kwa kamulima. Ama hiyo tu na tulipata. Acha nyinyi, tusitusumbue. Tuendelee na mambo ya ujenzi wa taifa hapa. It's a distraction. Kamao, mina itua, napenda porojo zako sana, Eliza kutoka Thika, thank you. Kuna mingine hapa nasema, anaitua nani huyu? Ozi Kapumpuma, hey jamana, Kasharageini Muranga, duka letu ni kwa Magunando Shopa, hata ukiwa na shida na hakujui hajawahi kosa kusaidia mtu. Umsalimie mpenzi wangu Phyllis Wangari akiwa Mudhangari. Nampenda sana sana sana. Oh, hey, ama utanyanganywa, cha kusema ni wako, huyo ni wa baba yake. Edu kutoka Nakuzi, kama unamaliza vijana kisiasa. No. Nimewaambia mara ngapi? Dem akiwa kwao ni kwao, sio wako. Haya, hapa Nunyunjero kuna duka inaitwa Beichini, kila mtu huweka mizigo yake hapo. Mike kutoka Kinango. Haya wala. Una wingi ya jamaa anasema anaitwa nani huyu? Kama umesema ukweli kabisa, mimi alikuwa anasema nilioa mmoja kutoka Ebuye, alikuwa anasema eti mimi si mwanaume peke yangu, kuna wengi. Silas Masolo wa Mombasa, unasikia maneno ambayo wanaongea. Mbaya mbaya. Wanaziita za ovyo, niliambiwa hivyo na vijana. Wanaandika tubi tunaambiwa. Jeff kutoka Kedoa, duka ya Jonah Kedoa mkutano ni kipekee, kuaminiwa sana na wengi sana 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 sana. Mademu wa siku hizi unanyenyekea sana, halafu anakuonyesha mgongo, na baada ya mwezi kadhaa unaona anabeba mimba, halafu mukimit ati anakuheshimu sana, ati mambo nani, umepotelea wapi? Hassan Chirichiru, Kericho County. Hey, napitia mambo eh. Jana bwana, pole. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika kikao cha Jambo Kenya.